Naitwa Marie Iambo. Hapo kesho tarajie kuongezeka kwa hali ya mvua katika maeneo mengi zikiwemo sehemu za magharibi mwa nchi, kaskazini mashariki, ukanda pwani, hapa Nairobi na pia maeneo ya kati. Maelezo ni katika mdosi kwa mrefu, lakini kwa sasa tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo. Hapa Nairobi tayari mvua inanyesha katika maeneo kadhaa, sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Hali sawia inatarajiwa pia kuendelea katika sehemu za magharibi mwa nchi, Ziwa Victoria na vilevile katika maeneo ya bonde la ufa. Maeneo ya Pokot hususan sehemu za magharibi pia yanashuhudia mvua kwa sasa. Tutupie macho sasa hali itakavyokuwa kesho asubuhi, na ni kwamba takriban nchi nzima kutakuwa na mvua kesho asubuhi. Tukianza na sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, Garissa, Wajia, Mandera na viunga vyake, tukishuka hadi katika sehemu za ukanda pwani, maeneo ya Mombasa, Lamu, Kilifi, hadi katika sehemu za Voi, tukipanda katika maeneo ya Machakos, Makindu, Kitui. Hapa Nairobi vile vile tutashuhudia mvua katika maeneo machache nyakati za asubuhi, na hali hiyo itaweza kupisha vipindi vya jua. Nyeri, Meru, Murang'a, niseme tu maeneo ya kati, tutarajie pia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Kaskazini magharibi mwa nchi zikiwemo sehemu za Turkana, Samburu, kutakuwa na mvua vile vile hadi katika sehemu za Kisii, Eldoret, Kericho na viunga vyake. Tuangalie sasa hali itakavyokuwa nyakati za mchana, na hali itakuwa tofauti kwani tutaendelea hali ya mvua katika maeneo mengi. Tukianza kaskazini mashariki mwa nchi, ukanda pwani, hapa Nairobi tutarajie mvua katika maeneo mengi sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Katika sehemu za Kisii, maeneo ya Kisumu, Eldoret, Kericho na pia maeneo ya Kitale, mvua hiyo itanyesha katika maeneo mengi na itaandamana na ngurumo za radi. Hali sawia inatarajiwa pia katika sehemu za Pokot, Samburu na Turkana. Katika sehemu za Voi, Machakos, Kitui, vile vile tarajie mvua katika maeneo machache. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 36 katika sehemu za Mandera, 37 katika maeneo ya Garissa na Lodwar. Nairobi vitashuka na kufikia nyuzi 26 samahani. Kwa hayo basi natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Kwa heri.